Tuanchili mbibe. Nimeona zoezi iko ilikuwa nzuri na nimefurahia kuona vile watu wamejitokeza kupiga kura kwa amani. Mwenyewe umeweza kupiga kura? E, nimepiga. Joseph Kioko Mutisia, candidate wa Muungano Party. Sasa hivi niko hapa Mikauni polling station, Mikauni Primary School, ambapo ni kituo changu cha kupigia kura. Nimepiga kura kama mnavyoona. Nimejipigia kura. Na nimepata vituo nyingi. Nimetembea Kitise, nikatembea Makueni, nikatembea mahali kwingine kwingi. Nikapata the exercise is very transparent. Na hakuna sokomoko ama mambo mengi mabaya. Ile nataka kuwasii wenye kupiga kura wa Kitise Kithuki. Tuchangue kiongozi. Kiongozi ambaye ataleta maendeleo Kitise. Kuanzia kesho hakuna siasa. Hautaona zile ngari nyingi zilikuwa zinazunguka huku. Hautaona wale wakubwa wanatoka wa Nairobi. Kile utabaki nacho ni wewe na maendeleo yale italetwa na yule umechangua. Kwa hivyo nawasihi nyote mnichangue, tulete maji, tulete barabara, tulete basari na vitu vingine nyingi zile zinasaidia mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo nimepiga kura yangu. Na si wote mjitokeze kwa wingi. Mkuje mpige kura, juu kupiga kura ni haki yako. Kila mashindano, kuna yule anashinda na kuna yule anashindwa. Wote wanahudumia mwananchi wa kawaida. Kuna wale tulikuwa sisi si viongozi before. Lakini sasa
sisi tunataka kuwa viongozi ili tuhudumie wananchi wote. Juu hata before tukuwa viongozi tulikuwa tunawahudumia. Kama tutashindwa tutakubali matokeo, lakini kwa haki. Kama tutashindwa na kwa haki, hiyo tutakubali, na wale yule atashinda ahudumie wananchi wa Kitise. Kile tunataka ni maendeleo. Kile tunataka ni maji, kile tunataka ni barabara nzuri, kile tunataka ni hospitali. Kwa hivyo yule atachanguliwa, kama ni mimi, hiyo nitafanya. Yule mwingine atachanguliwa ahudumie wananchi bila mapendeleo. Primary school kuna line kubwa, lakini mtu anachukua kitu kama dakika 5 kupiga kura na kutoka kwa kituo chake. Hakuna ndani, watu wamejipanga mzuri, IBM imesaidia kila kitu mzuri, kufika pale ni kuangalia ID yako, biometric, na unapewa ballot paper, unaenda kwa booth, maliza alafu unatoka nje. Atokai sana kwa kituo.